channel yetu, tunaendelea na lecture za C++ programming. Katika lecture namba 7 iliyotangulia, tulijifunza namna ambayo unaweza kudeclare function. Function inaweza ikareturn something ambayo ni return type, yani data type, na ikapitisha parameter. Lakini pia inaweza ikareturn something na isipitishe parameter. Katika lecture iliyotangulia, tuliona ambavyo unaweza kudeclare function ambayo ina return something ambayo ina return integer tuliona. Lakini pia kwa sababu function yetu ina return integer, ni lazima tutumie data type ya integer ndani ya function. Lakini pia tuliona function yetu ikawa inapitisha parameters. So leo tutaona ambavyo function yetu ina return something kawaida bado, lakini haipitishi parameter. So na copy. So hii ni program ambayo tuliandaa katika tutorial iliyotoka. Katika function ambayo haipitishi parameter na ina return something, you need to remove this. So argument tunaziondoa. Na kwa sababu argument tumeziondoa, ambazo ndizo ambazo tulideclare variable zetu, tunazideclare nje. So int a and int b. So katika function ambayo haipitishi parameter, you need to read the input. So is in a and C in B. Then return A plus B. So the same katika function addition, tunazikopi hizi code, tunaenda kuzipaste katika function ya subtraction. So tunaondoa, kwa sababu function ya haipitishi parameter yoyote. So tunakuja kuzideclare hapa nje. So integer a na b, c in a na c in b, so return a minus b. So na function ya multiplication tunaziondoa. So integer a na integer b, c in a na c in b, so return a multiply by b. Na function ya mwisho ya division tunaziondoa. Integer a na integer b, c in a na c in b, so return a divided by b. So execution ya program inaanzia katika main function. So int a1 na int a2 sina haja ya kuzi c in tena. Sorry, int a1 na a2 hizi ni data ambazo atakuwa anaziingiza user. C in a1, c in a2. So c out addition, na ita function yangu addition. Alafu sizipitishi hizi value kwa sababu hazina reference ya parameter yoyote, kwa sababu katika function zetu hatukudeclare parameter yoyote. So na remove. So nitachokifanya katika function yangu, nita see out addition. So let's run. Sorry, store is value, sababu hazina reference na argument yote. Nazitoa. So na run. Sorry. So 5 and 5 is equal to 10. So 5 and 4 is equal to 1. So 6 and 6 is 36. Then 4 and 4 is equal to 1.
So, katika function yetu ambayo, haipitishi parameter, everything inafanyika katika function usika. Kwa mfano function ya division, int a and int b, c in a and c in b, so return a multiply by b. So nikija katika int main ambayo ni main function, function ya division inafanya kuicall.